Majina ni Anthony Omare kutoka Joska Boda Boda Stage. Nina furaha kubwa siku ya leo kwa sababu ya hii initiative ya mheshimiwa wetu Patrick Makau kwa kutupa fursa kupata vyeti vya uendeshaji boda boda. Na kwa siku ambazo zimepita tumekuwa tukihangaika sana hasa wakati wa kupishana na maaskari kwa barabara kwa sababu ya kukosa hizo vyeti. Sasa tuna furaha kubwa tena kubwa sana kwa sababu sasa tumepata vyeti na sasa katika hii industry yenye imeanza ya boda boda nadhani sasa inaendelea kuinuka kwa motisha tumepewa na mheshimiwa wetu.